Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. All praise and thanks is due to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful, sustainer of all, creator of the heavens and earth. Peace and blessings be upon the universal messenger of Allah and the seal of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Ndugu zangu waandishi wa habari ambao tumewaalika leo tuje tuzungumze na nyinyi, kwa sababu nyinyi ni kitengo cha kufikisha habari, taarifa katika jamii yetu kwa kupitia media. Leo tumewaita hapa kwa sababu tuko na vitu vya msingi sana ambavyo tunataka tuvizungumze, and we are not going to hit around the bush. We are going to hit nail on the head. Nchi yetu ipo kwenye matatizo makubwa sana, na kuna watu ambao wao wapo mstari wa mbele kutaka kulibomoa taifa la Tanzania ambalo limejengwa katika misingi ya amani na utulivu, wakija na hoja ya kusema ya kwamba haki kwanza, amani baadaye. Haya ni maneno ambayo si ya kweli. Maneno haya unaposema haki kwanza, amani baadaye, kwa mtu mwenye akili huwezi kudai haki sehemu ambayo haina amani. Unamdai nani wakati taifa liko katika vita? Unamdai nani wakati taifa lipo kwenye machafuko? Kwa mfano mzuri unaweza ukaangalia baada ya kufanyika vurugu walizoziita ni maandamano, yale hayakuwa maandamano. Let us be clear on this. Yale hayakuwa ni maandamano, yale yalikuwa ni machafuzi na ni mambo ambayo yako wazi na kila mmoja ameyaona. Hatuwezi kurudia yale ambayo yalisemwa na viongozi wa dini mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, lakini tunasema ya kwamba it was just a test. We've been given the test, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa tunaposema kwamba amani kwanza alafu ndio uje udai haki yako unayotaka kudai, wanatuita sisi ni machawa na wanatuita majina mbalimbali kwamba hawa ni mashehe ubwabwa. Let me tell you, siku zote mtu ambaye anayesimama katika majambo ya kuonyesha ya kwamba hii amani ni kitu cha msingi, na amani inapotoweka haiwezi kurudi kama vile unavyofikiria, ni jukumu la kila Mtanzania kuchunga amani ya taifa letu, kwa sababu tumeyaona siku 5 ambazo tulizokuwa tumekaa ndani. We've been locked down. The country was paralyzed. Na kazi zilikuwa hakuna. Vyakula vilikuwa vinaanza kuishi katika maduka yale ambayo yaliokuwa karibu nasi. Na imefika mahala ya kwamba watu wakaanza kuishi maisha ambayo hawakuyazoea kwa sababu ya watu waliokuja na maneno ya kutengeneza ya kwamba Tanzania tunataka haki kwanza kisha tunaifuate hiyo amani. Sisi tunasema ya kwamba amani kwanza, haki inafuata baada ya kuwa na amani katika taifa. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, nchi yetu imebadilika. Leo imekuwa ni nchi ya matamko. Yaani leo imekuwa ni kwamba kuna taasisi zinakaa wanakaa wanasema kwamba kesho tutakuwa tunatamko. Kesho tunatamko. Hii nchi haijajengwa kimatamko. Hii nchi imejengwa kwa misingi ya amani na upendo. Upendo wetu umetoweka, umeenda wapi? Mbona leo tumefikia mahali tumeweka katika kundi la watu wanaobaguana wa Tanzania? Hatujawahi kuishi maisha kubaguana. Leo imefika mahali ya kwamba rais aliyoko madarakani sasa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anapigwa vita, ni vita vikubwa sana ambavyo wakisema ya kwamba anawanyima watu uhuru na watu haki zao. Lakini ni kweli kwamba Dr. Samia anawanyima watu uhuru na haki zao Tanzania? Au leo kuna kauli zinakuja tunasema ya kwamba Mheshimiwa Rais Samia kwamba yeye ndo ananasibishwa na mambo ya utekaji na mambo ya watu kuuawa na kadhalika na watu kupotea. Hili jambo tusio wanafiki wa Tanzania, tuwe wa kweli katika hili. Mambo ya utekaji hayajaanza kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo ya utekaji yalikuwa nyuma huko, yalikuwa yanafanyika. Lakini hawa ambao leo wanatoa manakara wakisema kwamba tunatoa wito, tunalaani utekaji na umwagaji damu na watu kupotea Tanzania kipindi cha Samia, na wanatoa matamko. Mbona hatujaona matamko haya yakitolewa wakati walivyokuwa wanaongoza watawala wengine ambao wasiokuwa Waislamu?
Let me be frank on this, and I cannot be hypocrite on this. This is serious matter, and we have to work haya mambo sawa sawa, kwa sababu wakati anapotawala Muislamu katika nchi hii, kuna matukio mengi sana ambayo yanajitokeza. Kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza ili kumtengenezea mazingira magumu yule Muislamu katika kipindi anachotawala yeye. Na haya tumeyaona yako wazi. Dr. Samia Suluhu hapingi kwa sababu ya uongozi wake kwamba nchi kaitendea vibaya. Sio kweli. Ni vitu vikubwa viko nyuma pazia, na leo tunataka tuyaweke wazi. Jambo la kwanza, Uzanzibari wa Mama Samia. Uzanzibari wa Mama Samia, hili ni tatizo kubwa, na hawa ni sisi watu wa bara tuna ubaguzi. Leo Mama Samia kwa sababu ya Uzanzibari wake, kwa sababu ya ule Uislamu wake, kwa sababu ya ule uwanamke wake, amepewa sifa mbaya mbaya. Anateka, anaua watu, anafanyaje? Lakini tuangalie, ni kweli Mama Samia yeye kipindi chake watekaji ndio walikuwa wanateka, hivyo vipindi vingine watu walikuwa wateka? Tumeshuhudia hapa kipindi cha mheshimiwa aliyopita nyuma Mama Samia, ambaye ni Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Yeye kipindi chake, hivi tuseme ukweli wa Tanzania, tuache unafiki katika hili, kulikuwa na kipindi cha utekaji na mauaji kuliko kipindi cha Magufuli. Watu walikuwa wanawekwa kwenye viroba, wanafungwa, wanatupwa kwenye mito ya maji, kwenye bahari. Kibiti watu wameuawa mpaka majumbani. Ilifika mahala ukionekana wewe una ndevu, wanakukamata, unafungwa mikono nyuma, halafu kisha kinachukuliwa matchbox kibiriti, unawashwa zile ndevu zako, ndevu zinawaka. Kilwa waliuawa Waislamu msikitini kabisa. Watu wateki walikuwa wapi kutoa matamko yao ya kutaka kulichonganisha taifa la Tanzania? Watu wateki walikuwa wapi kanisa Katoliki? Where are you? Mlikuwa wapi kipindi hichi ambacho wameteswa watu, wameuawa Mwembe Chai? Nyinyi mlikuwa wapi? Au mlikaa kimya kwa sababu teki aliyokuwa anatawala kipindi cha Mwembe Chai, kipindi hicho alikuwa ni Benjamin William Mkapa, Mkristo Mkatoliki mwenzenu? Mlikuwa wapi kipindi ambacho Magufuli anaua watu Kibiti na wapi watu wanatoka kwenye viroba kila sehemu? Magufuli ilifika mahala mpaka akawa anapora pesa kwenye mabenki. Watu wamepoteza pesa zao kwenye mabenki. Unakwenda benki unakuta pesa ishaondoka, ukiuliza majibu unaopewa namba, nenda TAKUKURU ukaulize. Mlikuwa wapi na matamko yenu nyinyi maaskofu wa teki? Maaskofu wa teki ni chanzo cha migogoro ndani ya Tanzania. Na leo tunasema ya kwamba hatuhitaji wala hatutaki kwamba kanisa Katoliki lio ndio wapatanishi wa nchi. We don't need you on this. Tunataka watu ambao watakayekuwa neutral, watu ambao hawako bias. Leo kuna waraka ambao umetolewa. Waraka huu unapousoma, ambao ulitolewa na kanisa Katoliki TEC, waraka huu uko wazi kabisa. Wanasema tunasikitishwa tena sana na hii hali na tunalaani haya mauaji ya kikatili na ya kinyama ya vijana wetu na wengine. Kiukweli huu ni uovu mkubwa na chukizo kwa Mungu wetu. Tusimame kwenye nukta hiyo kwanza. Hebu tuiangalie hiyo nukta. Maana katika kuna vitu vinavyoitwa semantic. Mtu anaweza kuzungumza neno katika lugha fulani, lakini huyu mtu akawa anamaanisha kitu kingine. Speaking with a hidden meaning. Hapa kuna kitu lazima tukiweke sawa. Wanasema ya kwamba ni uovu mkubwa umefanyika. Hebu tujiulize, teki walikuwa wapi kipindi ambacho mataasisi za dini mbalimbali zilikuwa zinatoa kauli? Wanasema ya kwamba amani kwanza ndugu zetu. Wao hatujaona teki wakitoa waraka wala kitoa hiyo barua yao ya kuonyesha ya kwamba wao wanaungana na wenzao kwenye swala la amani. Walikuwa kimya teki. Baraza la Catholic, maaskofu wa Katoliki walikuwa wapi kipindi ambacho mataasisi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali wakizungumzia swala la amani? Wakati wanaona kabisa kwamba kuna watu wao walishatangaza, walisema tarehe 29 Oktoba hakutakuwa na uchaguzi. Haya mambo yalikuwa wazi. Heche alizungumza kwenye media na klipu zipo za ushahidi za video, anasema kabisa kwamba Tanzania hakutakuwa na uchaguzi tarehe 29. Tundu Lissu
alisema wazi kabisa, tunakwenda kukinukisha nchi hii ya Tanzania. Hakutakuwa na uchaguzi, na wala msihangaike kwamba mtaenda kufanya uchaguzi tarehe 29. Watu wanatangaza wazi kabisa kwamba watakwenda kuinukisha hii nchi ya Tanzania. Teki walikuwa wapi? Mbona hawakutoa hizi matamko zao kukemea hizo kauli mbaya za kutaka kuligawa taifa na kutaka taifa lipasuke? Where are you, Teki? And we cannot tolerate this nonsense, kwa sababu haya ni mambo ya ajabu kabisa ambayo yanaendelea. Watu walitamka na kweli dhamira yao ikaonekana tarehe 29, mipango yao wakaikamilisha. Hakuna maandamano yaliyofanyika tarehe 29. Ulikuwa ni uchafuzi na uvunjifu wa amani na kuharibu mali za watu. Alafu tunashangaa kipindi cha Magufuli kuna baadhi mpaka walikuwa ni viongozi wa serikali, wa bunge, walipigwa risasi nchi hii hadharani. Kuna wengine walitolewa bunduki. Mheshimiwa Nape Nnauye alitolewa bunduki hadharani kabisa. Amani ilikuwa imetoweka. Waandishi wa habari walifungiwa, bunge lilifungwa, live coverage. Teki walikuwa wapi? Mbona hakuzungumza? Au kwa sababu Magufuli alikuwa ni mkatoliki mwenzenu? Teki mlikuwa wapi wakati mauaji yanafanyika haya ambayo yamefanyika Zanzibar? Mlikuwa wapi Teki? Benjamin William Mkapa akiwa rais wa Tanzania alituma wanajeshi, walitoka bara, walikwenda kuwaua Waislamu katika mji wa Pemba kule. Tena ilifika mahali kwamba waliuao Waislamu wazi kabisa. Na bahati nzuri aliyefanya tukio mwenyewe akaandika mpaka kitabu kujutia, kitabu kinachoitwa My Life My Purpose. Ameandika, anasema ya kwamba najutia dosari kubwa ambayo ilitokea katika utawala wangu. Lakini swali tunajiuliza, kama aliyefanya tukio alionyesha majutio, Teki mlikuwa wapi Katoliki? Mbona hamkukemea haya? Au kwa sababu Benjamin William Mkapa alikuwa ni Mkristo wa Katoliki wenzenu? Tunasema hivi, hatuwezi sisi kuentertain Katoliki. Hatuhitaji nyinyi ndio muwe wapatanishi nchi hii, kwa sababu nyie ndio namba 1 wa vurugaji wa amani katika mataifa mbalimbali. Mauaji ya kimbari yaliyofanyika Rwanda, sababu ilikuwa ni Wakatoliki. Wao ndio walisababisha watu wakauana. Jamii walikuwa nasikilizana, Wahutu na Watusi, lakini fitna na chuki ilitengenezwa. Catholic walihusika sehemu kubwa. They played their party to destruct the Republic of Rwanda. Rwanda ikaja kwenye vita, genocide, watu waliuana kwa sababu ya Katoliki. Tuna historia. Nchi hii ya Tanzania tuna historia, tusio wanafiki. Hatuhitaji Teki wao ndio wapatanishi. Wao ni maaskofu, wakae kanisani, ima wachague moja. Wao kama wanataka kuwa wanasiasa, wanataka kuwa wanaharakati, wavue magwanda ya udini, wavae magwanda ya siasa, waingie barabarani, tujue wao ni wanaharakati moja kwa moja. Lakini sio kutumia Catholic alafu kutaka kuintimidate rais. Wanamuintimidate rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu, kwa sababu ni Muislamu. Mama Suluhu uadui wake kwa sababu yeye ni Mzanzibari, uadui wake kwa sababu yeye amekata mirija ya watu ambao walikuwa naiibia hili taifa. Tuko na record. We have the record in this country. Bilioni 19.3. Nisidhani vizuri nyinyi waandishi habari na Watanzania. Bilioni 19.3. Hizi ni pesa ambazo walitakiwa serikali ya Tanzania ipokee. Hizi pesa waliomba msamaha walipoingiza magari takriban 691 kanisa Katoliki nchi. Waliingiza magari wakaomba msamaha wa ushuru watolewe, na walitolewa bilioni 19.3 ushuru ambao ulikuwa net worth yake ilikuwa ni hiyo sawa na hayo magari 991. Nyie Catholic mtueleze vizuri. Hii ni pesa ambayo ilikuwa ni ya Watanzania, na hii pesa mnaomba msamehewe. Lakini cha ajabu kama tunashangaa kama kwenye msamaha ambao mnaoomba nyie kanisa la Katoliki mnaingiza magari bure, mnaingiza madawa bure kupitia kanisa Katoliki, mnaingiza vitu mbalimbali, mabati ya kutengenezea manyumba na kadhalika, tiles mnaingiza na vitu mbalimbali, lakini mwisho wa siku ni kwamba nyie ndio wa kwanza mmekosa kuwa na fadhila. Leo mnasema kwamba serikali ya Tanzania haina haki, serikali ya Mama Samia haina haki. Nyinyi haki mnayo, haki nyinyi maaskofu wa kanisa la Katoliki. Hii pesa bilioni 19 ambazo mmesamehewa na serikali, magari 691 ambayo hamjalipa ushuru, hizi pesa ambazo zilikuwa takiwa ziwe kwenye serikali ya Tanzania, hizi pesa, hebu mtuambie, serikali ingepata hizi pesa ingekuwa imeweza kufanya miradi mingapi katika nchi hii? Mnaingiza madawa bure kupitia hospitali yenu. Lakini cha ajabu, ukienda hospitali za Katoliki
gharama ambazo tunazolipia hospitali ya Katoliki ni sawa na hospitali ya serikali, na wakati mwingine inakuwa ni zaidi ya unayolipa kupitia Katoliki. Ikiwa mnaingiziwa hizi vitu bure, kwa nini nyinyi msingekuwa ni watumishi wa Mungu wa kweli? Mungesimama mkisema kwa sisi ni watumishi wa Mungu wa kweli, serikali imetuondolea sisi haya maushuru, hebu tuwasaidie hawa raia. Basi msitusaidie sisi Waislamu au msitusaidie sisi wale maprotestant, KKT, Anglikana, maana ni makanisa mengine. Nyinyi wa Katoliki wenyewe mngesaidia wa Katoliki wenzenu. Wa Katoliki wenzenu wana hali ngumu. Alafu nyinyi teki leo mnasimama mnasema, unajua tunaona ya kwamba nchi ya taifa limegawanyika. Hamna taifa limegawanyika. Nyie ndio mnataka kuligawa taifa. Mlisubiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania asome hotuba yake. Tanzania tumekaa very attentively to listen what our president saying. Tumesubiri tunaangalia rais wetu anaongea nini. Pale siku ya pili yake ya tatu mkatoa waraka wenu. Ina maana nyinyi mmekuja kutoa waraka baada ya hotuba ya Mheshimiwa Rais. Ina maana hii ni kudistract hotuba ya Mheshimiwa Rais isisikilizwe na raia wasipate faida kwa ile hotuba ambayo Mheshimiwa Rais kaizungumza. This is unacceptable and we cannot accept this. We don't need you to be our negotiators. Nyinyi ni wafanyabiashara na mmekaa kwa sababu ya maslahi yenu yamekatika, ndio shida hii. Na tutakuja na tamko lingine tutakuja baadaye na ujumbe mwingine wa pili wa baadaye kuzungumzia swala hilo. Nikimalizia ili niwapishe na wenzangu, naomba nimalizie na aya hii kwenye kitabu cha Biblia ambayo inapatikana kwenye kitabu cha Biblia, inapatikana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Naomba hebu nifungulie mtu mmoja pale. Simu yangu kapitwa hiyo. Iko hapa. Acha niisome watu waisikie. Kazi ya maaskofu ni gani? What is your work? Sikilizeni mafundisho ya Biblia yanavyofundisha. Leo mmehama kwenye kazi zenu, mmeingia kwenye kazi sio zenu, mnataka kuligawa taifa la Tanzania. Ni udini uliokuwa wazi kabisa wala usiopingika. Mzanzibari ana haki kutawala Tanzania kama Mbara anavyotawala Tanzania. Hili jambo lazima lieleweke. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya uaskofu ametamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja. Maaskofu wetu leo hawana wake, na ndio maana mtu yuko tayari kukinukisha, anasema bora kinuke kwa sababu hana familia. He doesn't have a family in this country. Maaskofu hawaoi. Biblia inasema askofu lazima awe mume wa mke mmoja, lazima aoe, na ukioa utakuwa na familia. Ukiwa na familia lazima utakuwa na uchungu na nchi yako. Huwezi kubali kuruhusu kwa damu imwagike huko katika nchi hii. Hawaoi kwa sababu hawana familia, na kutokuwa na familia ndio maana hawana uchungu na taifa. Ndio wakati wote wanaweza kutoa matamko akasema kwamba hatuwezi kubali amani kwanza haki. Haki wanayozungumzia maaskofu ni haki yao inayohusu miradi yao, na hiyo tazungumzwa na wahadhiri wengine ambao wenye taaluma hiyo. Wapo inshallah taala hapa. Andiko linasema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara. Askofu lazima awe mwenye busara. Lazima uangalie huu ni wakati nizungumze nini na wakati nisizungumze nini. Nchi imeshavurugwa. Kuna watu wamekaa kutaka kuichafua Tanzania, kutaka kuivuruga Tanzania kwa maslahi yao. Wanataka mali za Watanzania waje wazikontrol wao, kwa sababu Mama Samia amebana kila kona. Hii ndio chuki iliyoko. Lazima maaskofu watakiwa wenye busara, mtu mwenye utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoea ulevi, si mpiga watu. Yani manake askofu atakiwi kutoa matamko ya kufanya watu wapigane, lazima ieleweke hiyo, bali awe mpole. Ndio askofu wa sawa sawa, awe mpole, si mtu kujadiliana. Askofu atakiwi kwenye mijadala hii atakani ya kisiasa, yeye sio mwanasiasa, amhubiri Yesu na Mungu kanisani, wala sio mwenye kupenda fedha. Hapa kuna nukta. Maaskofu wanapewa maelekezo wasiwe wenye kupenda hela. Maaskofu wetu wa leo bilioni 19.3, hii ni pesa ambayo wamepanga, yani mfika mahala wameomba na wakakatiwa maushuru yao. Hii pesa haikusaidia jamii. Hii pesa imekwenda kwa watu binafsi. Hatulaumu kanisa la Katoliki lote. Kuna baadhi ya wengine ambao hawaungi mkono hayo mambo, lakini wamebanwa na wale ambao wanaongoza hayo mambo. Lakini sisi tunasema hivi, we are talking in general. Kanisa la Katoliki tunaomba katika hili swala, hatuhitaji matamko yenu kwa sababu nyinyi ni wachunganishi, na sisi hatuhitaji, kwa sababu mngekuwa wa kweli mungeonyesha mifano kwa marais waliokuwa wa Katoliki wenzenu.
Hiyo mifano mngeonesha, kwa sababu Waislamu waliuawa hamkutoa tamko, kimya. Kama vile wameuawa mbuzi, wameuawa Zanzibari kule Pemba, kimya, hamkutoa tamko. Kama vile wameuawa kuku. Leo vijana ambao walitangaza rasmi Tanzania kwamba tunakwenda kukinukisha, tunakwenda kupindua serikali, wanasema kwamba haya ni maandamano. Watu wanasema tunakwenda kupindua serikali, haya sio maandamano. These are criminal issues. Hawa ni watu ambao wanafanya mambo ya criminality, na hatuwezi kuaccept hiyo. Serikali iliyofanya majukumu yake ya kuhakikisha kwamba kuleta taarifa katika mazingira ya salama na amani ni wajibu wao. Askari wasilaumiwe kwenye majukumu yao. Askari wametrain vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wao katika training zao wameambiwa kazi yao ni kuwachunga raia na mali zao. Nukta hizo, raia na mali zao. Askari wametoka baada, kama askari walikuwa hakuna siku hiyo, hawakuwa kabisa maaskari. Watu wameruhusiwa wakafanya uchaguzi, wamefanya uchaguzi wao, wamemaliza. Lakini baadaye askari walikuja kujitokeza baada ya kuona wametokea vijana wanachoma mali za watu. Ashi tunashangaa kwamba katika mali ambazo zilikuwa targeted ni mali za Waislamu nchi hii, Abudi kachomewa mabasi. Abudi ni Muislamu, ina maana Abudi was targeted. Why? Abudi Muislamu. Leo wamechoma mabasi ya Ratco. Ratco ni Muislamu. Why? Awe ni Muislamu. Leo vimechoma vituo vya mafuta Leki Oil. Mwenye Leki Oil ni brother Ali Awadhi. Yeye amespendi $1 billion mwaka 2006 wakati wa utawala wa Mheshimiwa Jakaya Kikwete kuinvest Leki Oil katika Tanzania, na inaitwa Leki Oil Group. Maana haiko peke yake, wako wengi ambao waliojichanga wakatengeneza wakamata biashara yao. Zimechomwa Leki Oil za Muislamu. Alafu leo teka wanakuja kutuambia ya kwamba eti tunataka haki kuchoma mali za Waislamu. We cannot accept and we don't need you to be our negotiators. Hatuhitaji nyie muwe mediators wala negotiators. Tunataka vitu visimame sawa sawa na taifa libaki kwa amani. Tunaomba ndugu zetu wa Tanzania, vijana wenzetu, msijiingize katika majambo ambayo kwa kuwanufaisha baadhi ya watu ambao wana uchu wa madaraka. Kuna watu wana uchu wa madaraka, wanataka wao wawe mbele ili waweze kufanikia katika majambo yao. Tunasema hizi ni kauli zetu kama Umoja wa Waadhiri wa Kiislamu Tanzania, nikiwa kama naibu amiri wa Waadhiri wa Kiislamu Tanzania. Tunasema ya kwamba tunaomba nchi yetu iwe ni amani, na amani dumu daima milele katika nchi yetu insha Allah taala. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.